na Afrika. Habari wapenzi wasikilizaji wa Patrice TV katika lugha ya Kiswahili. Karibuni katika habari zetu zinazowajia kila Jumatatu, Jumatano na Jumanne saa 9 na dakika kadhaa. Tukianzia Rwanda, kwanza tuwakumbushe mtasari wa hii habari. Msemaji wa polisi ya Rwanda SP Boniface Rutikanga ametangaza kwamba watu wanaopanga nyumba kwa ajili ya sherehe, bana kumbi za dance ambao shughuli mpya ufanyika wataadhibiwa. Tukiwa katika Rwanda, niwaambie kwamba taasisi za kitaifa za takwimu itangaza kwamba bei za soko iliongezeka kwa 14.5% mnamo Julai mwaka 2026 ikilinganishwa na Julai 2025. Tukivuka kimataifa, ni kuambia kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni amewataka wabunge wa NRM kuimarisha usimamizi wa programu za serikali na kuchukua jukumu la kuongoza katika kupambana na rushwa na kuboresha utoaji wa huduma za umma. Tukivuka nchi za mbali sana, ni kuambia Urusi watu 12 wameuawa na wengine 39 wamejeruhiwa baada ya mshambulio ya ndege isiyo na rubani na Ukraine mnamo Agosti 10 mwaka 2026. Hizo zilikuwa ni mtasari wa habari. Sasa karibuni sana katika habari zetu kamili. Tukianzia hapa Rwanda, ni kuambia kwamba msemaji wa polisi wa Rwanda SP Boniface Rutikanga ametangaza kwamba watu wanaopanga nyumba kwa ajili ya sherehe, bana kumbi za dance ambapo shughuli mbaya ufanyika wataadhibiwa, na pia alifichua kwamba matukio ya watu kwenda kucheza dance na kuonyesha tabia mbaya hayatavumiliwa. Alisema haya wakati wa mkutano wa waandishi wa habari mnamo tarehe 8 Agosti 2026 wakati huduma za kitaifa za upelelezi wa makosa ya jinai ilipowasilishwa watu waliokamatwa kwa makosa mbalimbali. Rutikanga alieleza kwamba kuna watu wanaoonyesha tabia mbaya katika vilabu vya usiku na sehemu zingine ambapo watu wengi kukusanyika, lakini kuanzia kumiliki hadi mtu aliyeonyesha tabia hiyo wataajibika. Wengi wa wale waliohusika katika tabia hiyo inadaiwa walikuwa wale waliokuwa wamekunywa pombe za kilevi kabisa. SP Rutikanga alisisitiza kwamba kutakuwa na ushirikiano na waandishi na waandaji wa matukio na watu wengine wanaoleta watu pamoja ili kitu kiende vizuri. Wizara ya serikali za mitaa Minaloke hivi karibuni ilitangaza kwamba 95% ya vijana waliopo katika vituo vya kurekebisha tabia walipelekwa huko kwa sababu ya pombe. Takwimu kutoka Wizara ya Uzima zinaonyesha kwamba katika miezi 7 iliyopita 2026 watu 50 walikufa kutokana na pombe isiyokizi viwango, na huku wengine 100 kuwa wakipofuka na 10,100 walikuwa waraibu wake kabisa. Nikitoka katika habari hiyo bado nikiwa Rwanda, ni kuambia kwamba wanachama wa kwaya ya Pueris Cantoris katika jimbo Katoliki la Butare wanasema kwamba hija yao hadi kwenye patakatifu pa Bikira Maria huko Kibeho imewasaidia kuelewa vyema zaidi ujumbe uliotolewa hapo kwa ulimwengu, huku pia ikizidisha dhamira yao ya wito wao kwa kuimba na kuenea ujumbe huo kwa wengine. Habari kamili tumuulize mwenzetu Benjamin. Wanachama wa kwaya Pueris Cantoris katika jimbo la Katoliki la Butare wanasema kwamba hija yao hadi kwenye patakatifu pa Bikira Maria huko Kibeho imewasaidia kuelewa vyema zaidi ujumbe uliotolewa hapo kwa ulimwengu, huku pia ikisidisha dhamira yao ya wito wao wa kuimba na kueneza ujumbe huo kwa wengine. Wakati kwaya Pueris Cantoris ikiadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake katika jimbo la Butare, wanachama wanasema hii ilikuwa hija yao ya kwanza Kibeho, na kwa wengi wao ilikuwa pia ni mara yao ya kwanza kutembelea patakatifu hapo. Wakizungumza na Patrice TV, washiriki walioeleza kuwa mafundisho na majadiliano waliopokea wakati wa hija hiyo yaliwasaidia kuelewa zaidi ujumbe wa Bikira Maria, hasa maneno yake kuhusu kumwagilia maua maji. Walisema hapo awali walifikiri alikuwa akizungumzia maua ya bustani, lakini baadaye wakafahamu kwamba alikuwa akimaanisha watu wale
wanaohitaji huduma, msaada na ukuaji wa kiroho. Pia walieleza furaha yao kwa kujifunza kwamba Alphonsine Mumureke, mmoja kati ya waonaji watatu walioshuhudia mafunuo ya Bikira Maria huko Kibeho, aliwahi kuwa mwanachama wa kwaya Pueri Cantores. Historia hiyo, walisema, imekuwa chanzo cha msukumo ili waendelee na utume wao wa kuimba na kueneza ujumbe wa Kibeho. Padri Angelo Kamana, anayehudumu katika parokia ya Ngoma na anayehusika na huduma ya watoto katika jimbo la Butare, ikiwemo wanachama wa Pueri Cantores, alisema kuwa kwa kuwa wameitwa kuimba amani na Mungu, hija hiyo inapaswa kuwapa nguvu mpya ili waweze kutimiza vyema utume wao ndani ya kanisa. Padri Kamana zaidi aliwasaa watoto kuepuka vishawishi, kuwa wavumilivu mbele ya changamoto zinazoweza kuwaibia amani yao na kujitoa zaidi katika utume wa kanisa. Aliwahimiza kubaki waaminifu katika jumuiya zao za huduma na kujiruhusu kuongozwa na Mungu ili waweze kujengea mustakabali bora wao wenyewe. Asante sana Benjamin kwa habari hiyo. Tukienda na habari, ni kuambia kwamba taasisi ya kitaifa ya takwimu itangaza kwamba bei za soko ziliongezeka kwa 14.5% mnamo Julai mwaka 2026 ikilinganishwa na Julai mwaka 2025. Takwimu zilizotolewa na Nisiri mnamo Agosti tarehe 10, 2026 zinaonyesha kuwa mnamo Julai 2026 bei ziliongezeka hasa kutokana na ongezeko la bei za vyakula na vinywaji visivyo na kileo kwa 13.1%, huku bei za vinywaji vyenye kileo na tumbaku zikiongezeka kwa 9.8%. Bei za nyumba, maji, umeme, gesi na mafuta mengine ziliongezeka kwa 21%. Gharama za usafiri ziliongezeka 24.2%, na gharama za chakula na malazi ziliongezeka kwa 14.2%. Ikilinganishwa na Julai mwaka 2026 na Juni 2025, bei ziliongezeka kwa 0.9%. Ongezeko hili lilitokana na zaidi ya ongezeko la bei za vyakula na vinywaji visivyo na kileo kwa 1.5% na gharama za usafiri kwa 1.3%. Ikilinganishwa na Julai mwaka 2026 na Julai mwaka 2025, bei za bidhaa hizo za chakula na nishati ziliongezeka kwa 11.4%. Tutoke hapa Rwanda tuelekee Afrika Mashariki. Ni kuambia kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amewataka wabunge wa NRM kuimarisha usimamizi wa programu za serikali na kuchukua jukumu la kuongeza katika kupambana na rushwa na kuboresha utoaji wa huduma za umma. Museveni alitoa matamshi hayo wakati wa mkutano wa 3 wa bunge la NRM wa bunge la 12 katika Speaker Resort Munyonyo, ambapo aliwasihi wabunge kuendelea kuzingatia mahitaji ya Waganda na kawaida na lengo la chama na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Rais aliwaonya wabunge dhidi ya rushwa, akiwasihi kufichua na vitendo visivyo vya official programu za serikali na utoaji wa huduma katika majimbo yake. Alitaja madai ya uuzaji wa kazi na tume za huduma wilaya na ripoti za maafisa wanaotelekeza mfano wa maendeleo ya parokia wakidai pesa au rushwa kutokana na walengwa. Rais Museveni alisema PDM ilianzishwa ili kusaidia haya kutoka katika umaskini na haipaswi kugeuzwa kuwa njia maafisa ya kujitajirisha. Rais pia aliwaagiza wabunge kuimarisha ufuatiliaji wa vituo vya afya vya serikali, haswa mahudhurio ya wafanyakazi na matibabu na matumizi ya dawa. Alionya kwamba serikali inafikiria kuwafukuza madaktari wa kawaida kutoka vituo vya afya vya umma na kuwabadilisha na wafanyakazi wa matibabu walio tayari kuwahudumia wagonjwa kila mara. Rais Museveni alisema serikali inaimarisha hatua ya kupunguza wiki na matumizi mabaya ya dawa, akiongeza kuwa uwajibikaji katika sekta ya afya ni muhimu katika kuboresha huduma za afya na kurejesha imani ya umma katika vituo vya serikali. Rais pia aliwakumbusha wabunge wa NRM kwamba nguvu ya kisiasa na maisha marefu ya chama hutegemea uwezo wake wa kushughulika mahitaji ya raia, kuboresha maisha na kukuza maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Aliwasihi wabunge kubaki na nidhamu, kuzingatia watu na kuongozwa na kanuni za itikadi za NRM wanapotekeleza majukumu hayo ya kisheria na usimamizi.
Tutoke Uganda nielekea habari inayohusu Kenya na Tanzania kwamba ni kuambia kwamba mfanyabiashara wa Tanzania anaitwa Isaya Yunge mwenye umri wa miaka 26 na binti wa Rais William Ruto anaitwa Shalini Ruto wamefichua wanakaribia kufunga ndoa. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Rais William Ruto wa Kenya, wanafamilia wake wawili na watu mashuhuri mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa Kenya anaitwa Kithure Kindiki na waheshimiwa wengine mbalimbali. Isaya Yunge ni mjasiriamali maarufu nchini Tanzania, hasa katika uwanja wa teknolojia inayotumika kuendeleza elimu. Alianzisha ikiwa jukwaa ambalo limewasaidia zaidi ya watu wa vijana 7,000 barani Afrika kupata fursa za elimu. Nitoke hapo nikwambie kwamba taasisi ya kitaifa ya afya ya umma ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeripoti kuwa kufikia tarehe 7 Agosti mwaka 2026 jumla ya kesi ya Ebola 4209 ilikuwa imerekodiwa, ikiwemo vifo 1916 kwa mujibu wa ripoti za taasisi hiyo. Watu 828 walikuwa wamepona ugonjwa wa kufikia tarehe hiyo, huku wengine 595 walikuwa katika karantini na wakipokea matibabu katika vituo vya maalum vya afya. Ngoja habari tumuulize hii tena Benjamin. Taasisi ya kitaifa ya afya ya umma INSP ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeripoti kufikia tarehe 7 Agosti mwaka 2026 jumla ya visa 4209 vya Ebola vilikuwa vimerekodiwa, vikiwemo vifo 1916. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi hiyo, watu 828 walikuwa wamepona ugonjwa huo kufikia tarehe hiyo, huku wengine 595 wakiwa katika karantini au wakipokea matibabu katika vituo maalumu vya afya. Mkoa wa Ituri unaendelea kuwa kitovu cha mlipuko huo, ukichangia 86.5% ya visa vyote vilivyoripotiwa. Katika Kivu Kusini hakuna kisa kipya cha Ebola kilichoripotiwa kwa siku 72 zilizopita. Mlipuko huo unasababishwa na aina ya virusi vya Ebola ya Bundibugyo. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa kwa sasa hakuna tiba wala chanjo iliyoidhinishwa kwa aina hiyo, ingawa majaribio bado yanaendelea. Takwimu hizi zinaifanya kuwa moja ya mlipuko mkubwa zaidi ambayo DRC imewahi kukumbana nayo tangu Ebola ilipogunduliwa mwaka 1976. WHO ilibainisha kuwa kufikia tarehe 30 Julai idadi ya maambukizi ilikuwa tayari imezidi ile ya mlipuko wa mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Mlipuko wa mwaka 2018 na 2020 ulisababisha vifo 299 kati ya visa 3481. Hii ina maana kwamba ingawa mlipuko wa sasa una idadi kubwa zaidi maambukizi, idadi ya vifo bado haijafika kiwango kilichorekodiwa katika kipindi hicho. Tuende katika nchi za mbali kabisa ni kuambia kwamba Urusi watu 12 wameuawa na wengine 39 kujeruhiwa baada ya shambulio la ndege isiyokuwa na rubani Ukraine mnamo Agosti tarehe 10 mwaka 2026. Maafisa wa Urusi walisema mashambulizi hayo yalilenga vituo vya viwanda na maeneo ya raia. RFI na AFP zimeripoti kwamba mashambulizi hayo yametokea huku vita kati ya Urusi na Ukraine vikiendelea, huku pande zote mbili zikiongeza mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Urusi ilisema Jumapili usiku kwamba iliangusha ndege zisizokuwa na rubani 459 za Ukraine. Hii inaonyesha ongezeko la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika mzozo huo. Taasisi iko mbali na mpaka wa Ukraine, kwa hivyo shambulio hiyo ilionyesha kwamba ndege zisizokuwa za rubani za Ukraine zinaweza kufika ndani kabisa ya Urusi. Maafisa wa Urusi walisema mashambulizi hayo yanajumuisha vituo vya viwanda na maeneo ya raia. Mashambulizi hayo yanakuja huku vita vilivyoanza na mashambulizi ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine vikiendelea. Ukraine inaendelea kutumia ndege zisizo na rubani kuishambulia malengo mbalimbali nchini Urusi, huku Moscow ikiendelea kudai kuwa imesimamisha au kuzuia idadi kubwa yao. Ndio hapa tumeishia katika habari za leo, lakini kwanza kabla ya kumaliza ngoja nikukumbushe muhtasari wake.
ambao hatujaanza katika habari, niwakumbusha kwamba katika mtasari wetu nilikuwa nasema msemaji wa polisi wa Rwanda SP Boniface Rutikanga ametangaza kwamba watu wanaopanga nyumba kwa ajili ya sherehe bana kumbi za dance ambapo shughuli mbaya hufanyikia wataadhibiwa. Taasisi ya kitaifa ya takwimu ilitangaza kwamba bei za soko ziliongezeka kwa asilimia 14.5 na mnamo Julai mwaka 2026 ikilinganishwa na Julai mwaka 2025. Kimataifa ni kuambia kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni amewataka wabunge wa NRM kuimarisha usimamizi wa programu za serikali na kuchukua jukumu la kuongoza katika kupambana na rushwa na kuboresha utoaji wa huduma za umma. Mbali sana ni kuambia kwamba Urusi watu 12 wameuawa na wengine 39 kujeruhiwa baada ya shambulio la ndege isiyokuwa na rubani na Ukraine mnamo Agosti 10 mwaka huu 2026. Na huo ndio mwisho wa habari tulikuwa tumeandalia leo. Mungu aendelee kuwalinda na muendelee kuitazama Patches TV. Patches TV, the #1 Catholic television in Africa. Patches TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.